anaomba Kalmeli, anajibiwa ombi lake, moto ukashuka kutoka juu. Anaomba toka juu, vua nayo isinyeshe, mtumishi wa Mungu Elia. Anaomba Sarepta kwa yule mama mjane, pipa la unga na mafuta likaja. Mungu nae akajibu sawa sawa na neno lake, pale pale alipo omba. Mungu nae akajibu sawa sawa na neno lake, pale pale alipo omba. Sio mara zote atajibu papo hapo, atahitaji uvumilivu wetu. Nyakati fulani itabidi tusubiri, itatubidi tuombe mara kadhaa. Tutaomba mara ya kwanza hatajibu, tutarudia, tutarudi magotini kumsi, atanyamaza tena. Tutarudia hatimaye naye atasikia. Tutarudia hatimaye naye atasikia. Siku moja Elia kaomba mvua inyeshe, mara ya kwanza Mungu hakujibu. Ya pili na ya tatu, ya nne, tano na sita, Mungu hakumpati ajibu. Mara ya saba ndipo mvua nayo ikanyesha. Si mara zote Mungu atajibu papo. Mungu akafundisha Elia kwamba ni kwa neema kujibiwa maombi yake. Mungu akafundisha Elia kwamba ni kwa neema kujibiwa maombi yake. Sio mara zote atajibu papo hapo, atahitaji uvumilivu wetu. Nyakati fulani itabidi tusubiri, itatubidi tuombe mara kadhaa. Tutaomba mara ya kwanza hatajibu, tutarudia, tutarudi magotini kumsi, atanyamaza tena. Tutarudia hatimaye naye atasikia. Tutarudia hatimaye naye atasikia. Tutaomba mara ya kwanza hatajibu, tutarudia, tutarudi magotini kumsi, atanyamaza tena. Tutarudia hatimaye naye atasikia. Tutarudia hatimaye naye atasikia.